Katika maombi ya mtume Paulo, katika kitabu kile cha Waefeso, sura ya kwanza, mstari kuanzia ule wa 17 mpaka 19, lakini nadhani mstari ule wa 19 na 20 kuendelea pale ndio muhimu zaidi. Kuna sala muhimu hapa anaomba mtume Paulo. Waefeso 1, ili kupata muendelezo nitaanza pale 17, lakini tutaangalia pale kuanzia ile 20. Anaomba hapa, anaomba ili watu wa Mungu tupate kujua, siri. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi, atupe sisi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yake, ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari ule wa 20 sasa. Huo uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote, tafsiri yangu hii, na mamlaka na nguvu na utawala na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaelewa sasa, ulimwengu ule ujao, hata ule tunaoelekea, hakutakuwepo na jina zaidi ya hili, kubwa zaidi ya hili la Yesu. Haleluya. Yaani rahisishi hivi, tulisema ulimwengu wa roho unatawala, unatawala ulimwengu wa mwili. Maana yake vitu tunavyoviona huku vinatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Tabia unayoiona iko huku kwenye mwili ni kwa sababu kule kwenye ulimwengu wa roho haijarekebishwa, haijavunjwa. Kama ni tabia mbaya, ukiona tabia ya wizi, tabia ya hiki, kule kwenye ulimwengu wa roho ndio unaongoza hicho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tabia njema, maisha ya maombi, unataka maisha ya utakatifu, ni kule kwenye ulimwengu wa roho yameshughulikiwa. Ulimwengu huu wa mwili unaongozwa na ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo nini maneno haya yanasema? Yanasema kwamba kule kwenye ulimwengu wa roho kule hakuna kilicho juu, hakuna jina lililo juu, hakuna mamlaka iliyo juu, hakuna ufalme ulio juu, hakuna nguvu zinazozidi jina la Yesu. Haleluya. Na anasema si sasa tu, hata baada ya ulimwengu huu kuisha. Tunajua ulimwengu utaisha, utayeyuka, utafungwa kama ukurasa, hata ule mwingine hakutakuwepo na jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine naona ni vizuri tukatafakari, tukapata kufahamu kidogo hii tunavyosema sisi ni Wakristo tunamaanisha nini. Haleluya. Jina hili tunaloitwa kwalo maana yake ni nini? Je, wewe unaonekana kweli ni Mkristo? Au unavyosema ni Mkristo, unajipambanua na jina hili lililo juu ya falme zote, mamlaka zote, lililo na nguvu zaidi ya nguvu zote kule kwenye ulimwengu wa roho? Kama hivyo ndivyo, kwa nini vitu unalalamika? Nenda, hili jina lina uwezo, liko juu zaidi kule kwenye ulimwengu wa roho. Tumia hili jina lirekebishe mambo kule. Haleluya. Yatabadilika huko. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema kwamba hatuna fedha wala dhahabu hivi hapa duniani, ila tuna jina. Hili jina hili tutakapolitamka linaweza likarekebisha udhaifu
wako ulio nao katika mwili ukabadilika sasa hivi ukawa kitu kingine, maana udhaifu wako umeanzia kule kwenye ulimwengu wa roho. Utakapokuswa kule kwenye ulimwengu wa roho, huku kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka uamini tunapoenda kuomba, na kila siku tunapoomba hapa, hata kama mtu tunapomuombea mtu hapa, imani katika jina lile, nguvu iliyopo katika jina lile, ile nguvu na ile imani ndio inayoponya, ndio inayorekebisha mambo katika ulimwengu wa roho. Tunaposema mtu ameponywa, basi kule kwenye ulimwengu wa roho uponyaji umekuja, na hivi tunaona udhihirisho wake kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Sina hakika kama tumeelewa vizuri, lakini naamini Mungu tumeelewa vizuri. Ya, nimalizie na nirudie tena. Ni neema ya ajabu. Ni kitu tusichoweza kukitamka, kujikuta kwamba wewe ni Mkristo. Lakini kujikuta kwamba umeokolewa. Kwa nini nasema kujikuta? Hakuna hata mmoja wetu aliyestahili. Angalia maisha yako, angalia historia zetu. Nani ambaye amestahili kuitwa ameokoka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani, lakini nasema ni kitu cha ajabu. Ni neema ya pekee. Ukianza kutafakari ndio unajua upendo wa Mungu ukoje. Ndio unajua upendo wa Mungu ukoje. Nini nilichostahili Bwana ili kuitwa kuwa na hadhi niliyo nayo, kuitwa mtu aliyeokoka? Nini nilichostahili? Mimi nastahili nini kuitwa kwa jina lako Yesu? Ninastahili nini mimi kuweza kutembea katika nguvu zako? Ninastahili nini mimi kulitumia jina lako ili kubadili maisha? Ninastahili nini mimi? Jibu ni kwamba hatustahili kitu chochote. Ila Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu, tumepokea neema ya jina hili na nguvu hii. Sasa Wakristo wengi, sisi ambao ni wanufaika tuliokoka, tunaamua sasa kukata, hatujishughulishi na ile nguvu na ile jina. Tumeokoka, basi leo tunaenda kukaa na kuna. Hakuna kinachobadilika. Jina unalo ndio. Nguvu unayo, sielewi. Jina ni Yesu, namwamini yeye, namwamini ni mwana wa Mungu na nini. Ukiambiwa historia ya alizaliwa na Mariamu na Yusufu kule Bethlehemu, alienda huko na nini, utasema kila kitu, lakini haikusaidii chochote. Maana ukijua vyote hivyo havikusaidii chochote. Pasipo kujua nguvu yake, pasipo kujua uweza wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tumechoka kuishi maisha ya kujua historia ya Yesu, lakini hatuna nguvu zake. Tuishi maisha ya kujua historia ya Yesu, alizaliwa wapi, aliishia wapi, alikufa, alifuka siku ya tatu, lakini hatujui uweza ulioko katika jina lake. Ni upuzi, sio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili jina hili, sikiliza ile wa Filipi, mimi ndio likitamkwa hili. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9. Likitamkwa hili jina hili, ni matatizo. Na ninyi mnajua, na shetani anajua kama hujui. Haleluya. Wafilipi 2 anzia pale 9 asemaje? Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno huyu Yesu, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Jina lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wazi ili Mungu atusaidie na atuhurumie. Kama una udhaifu, kama ukiona hili jina hili la Yesu halitendi kazi ambazo zimenenwa hapa kwenye maandiko,
sio kwa sababu ya jina la Yesu, ni kwa sababu yako. Haleluya. Kwa sababu yako. Kuna vitu vya kurekebisha ili jina hili, imani katika jina hili liweze likatenda kadiri ambavyo tumepewa. Haleluya. Halipo jina lingine liweze likatuokoa, liweze likatuponya, liweze likatufungua, liweze likatubariki, liweze likatutendea kila jambo lilo jema ambalo linaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba wokovu ni kama ukichora mzunguko mkubwa duara. Uko ndani ukaweka uponyaji, kubarikiwa, kuinuliwa, kwa sijui nini. Yaani weka vitu vile ambavyo unahitaji kwa ajili ya maisha. Sasa hivyo vyote vinazungukiwa vina, viko ndani huko. Sasa vile vitu vile unavipata pale ambapo unapokea wokovu. Unapokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Unapompokea sasa unapokea kufunguliwa, unapokea kuponywa, unapokea kubarikiwa, unapokea hiki, unapokea kile. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya wokovu usizungumze hivyo. Wewe ni mpokea kubarikiwa sawa sana Mungu wa dunia hii. Ana baraka zake na thawabu zake. Na thawabu zake ni majuto. Lakini karama inayotoka kwa Mungu haina nini? Haina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize kabla sijamaliza. Kuanzia kale Mungu Yesu wale wasioamini, kuna kitu kinaitwa the deity of Jesus. Uungu wa Yesu Kristo. Ni bahati mbaya. Ndio maana niwaambia ni privilege. Maana hamjui. Wengi hamtajua mpaka Yesu anakuja. Basi hata msijue, lakini aminini tu hilo jina. Atakapokuja ndio mtajua kwamba ni bahati mbaya, na sio bahati mbaya ya kawaida. Kutokumjua Yesu ni bahati mbaya, maana hauna wokovu kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kila jicho lenye tumaini litaona na litajua ya kwamba hakuna. Kwa hiyo tunapozungumza ya kwamba jamani, ombeni, ombeni ndugu zetu, ombeni familia zetu, ombeni yule, waombee wokovu sasa hivi ambapo wanaweza wakafanya maamuzi wakaokoka. Na wewe ukoka sawa sawa. Wewe chukulia tu utani. Yesu atakaporudi utajua, ha, kumbe hakuna jina jingine. Simama vizuri katika wokovu. Maana utakaposimama vibaya ukapokea ile neema tulizungumza wakati fulani ndani wiki hii, Yesu akawa anasema ya kwamba wale walioyajua mapenzi ya Mungu wakaacha kuyafanya, watafanya nini? Watafanya nini? Yesu anasema watapigwa sana. Kasome, iko Injili ya Luka sura ya 12, mahali pale, sio mstari. Watapigwa sana. Wao nani waliofahamu mapenzi ya Mungu? Si uko unaita umeokoka? Uko hapa unanisikiliza. Alafu siyafanye mapenzi ya Mungu. Yesu aje akukute uko katika hali ile ile ya dunia. Utapigwa sana. Na hapo hapo huo mstari anamalizia kwamba na wale ambao hawakufahamu mapenzi ya Mungu, alafu hawakuyafanya, watapigwa kidogo. Wote mtapigwa, lakini wewe uliyefahamu utafanya nini? Sasa wewe, neno la Mungu si la mwanadamu. Litakuwa hivyo hivyo. Kama mko hapa wawili watakuwa wanapigwa, yani utapigwa na utapigwa sana. Sijui nini kinaendelea, lakini Mungu amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno la Mungu kwenye waweze Isaya 45, ndasoma tu ile mstari wa 22. Tuone Mungu anavyosema tangia mwanzo. Hili jina la Mungu hili jina hili ndio mafunuo haya yanakuja kwa Isaya. Mungu alivyo ndicho anachokichukua Mungu anamkirimia mwanae mpendwa wangu nayependezwa naye akamkirimia ile mamlaka. Anasema kwenye ile Isaya 45:22. Niangalieni mimi mkaokolewe. Haleluya. Kwa hiyo ametuletea Yesu, na Yesu ndio ameokolea, ndio mwokozi wetu. Yeye ndio mkombozi, hamna jina lingine. Sasa Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hakuna jina jingine liwapasalo wanadamu kuokolewa nalo isipokuwa tazameni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, alafu
Nasema ule mstari wa 23. Kwa nafsi yangu nimeapa. Kikuta mahali kumesema kwa nafsi yangu ni kwa sababu Mungu hana kitu kingine cha kuapa kilicho juu zaidi yake. Hallelujah. Kwa nafsi yangu nimeapa. Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Taapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila goti litapigwa. Tunapokwenda katika maombi ya namna hii, tunapoenda, hicho ndicho kinachotupeleka. Tunapoingia katika yale tunayokubaliana, tunaenda kuyaomba. Kila goti lazima lipigwe, kila pepo mchafu lazima aondoke, kila roho chafu lazima iondoke, kila hali inayokusonga lazima aondoke, kila magonjwa lazima yatii, kila kitu lazima kiondoke. Kwa nini? Umeliamini jina la Yesu na nguvu yake. Umeliamini neno lake, kwa hiyo umemwamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na nadhani nimalizie kwa maneno haya. Mungu anapotuokoa anataka kutuponya. Yaani anapotuokoa, ukishaokoka, ukishakiri, na muwafundishe pia watu wapendwa, kama ukishaelewa. Yaani ukishakiri umeokoka, sio kwamba umeenda mbinguni. Wewe ukitoka hapa, ukienda Ubungo, unataka kwenda sijui unasafiri, unaenda Mwanza. Ukipanda gari ya Mwanza pale, ukiweka mabegi yako kule kwenye gari ukikaa, umeshafika Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio unaanza safari ya kwenda Mwanza? Kwa kwenda Mwanza unaweza ukafika au usifike. Watu wanaokoka ndio hivyo. Ukisema umeokoka, umemkiri Yesu mpendwa, umeanza safari, ukaweka na mabegi, ukapata na kiti cha kukaa. Lakini si lazima ufike. Yesu akasema waitwao ni wengi lakini ni wachache. Wanaoanza safari ni wengi lakini wanaomaliza ni wachache. Unapookoka umeianza safari. Sasa Yesu anaanza kukukamilisha katika maeneo haya. Anaanza kukufungua katika mwili. Ukija hapa ukikiri na mkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi na acha dhambi zangu, vizuri, umesajiliwa. Umesajiliwa. Na huu usajili ni muhimu sana. Na hata sitaki kuunderestimate, huu usajili ni muhimu sana. Maanake uwezi ukaanza safari hiyo kabla hujasajiliwa. Haleluya. Lakini hapo ndio ukisema hivyo, hamna maana kama ulikuwa na maradhi ndani ya mwili wako yameponywa. Hayajaponywa bado. Haleluya. Lakini umekubali. Sasa Yesu ambaye yeye ndiye anayetuokoa kwenye mwili wako, unapoendelea na hiyo safari, atakufahamisha kupitia neno lake hatua kwa hatua, ya kwamba yeye, unajua, mimi nimekuja, nimekufa, nimepigwa ili wewe upone. Aha. Tunamcha Bwana Yesu, kwa jina lako ninaomba nipone. Kwa hiyo unapookoka, unapoendelea na safari, Yesu atakuponya katika mwili. Atakuponya na maradhi na magonjwa. Kwa nini? Maradhi na magonjwa mengi tulio nayo ni mawakala wa shetani kwenye mwili wako katika kupiga na kukuadhibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuponya. Aha, imeisha. Bado atakuja kwenye nafsi yako. Kwa sababu kama Mungu alivyo katika utatu, mwanadamu ameumbwa katika utatu. Mwili, roho, nafsi. Atakuja kwenye nafsi yako. Ah, unapoendelea umeshasajiliwa huko safarini, unaelekea umefika mahali, akwambia nafsi yako huko. Kwenye nafsi yako kumejaa vitu vingi, kuna mawazo machafu, kuna maumivu, uliumizwa, kuna maroho yalikaa huko, ulinena maneno mabaya, kuna mavitu unaenda na kuna marafiki unao wanakupa, unaweka vitu kwenye nafsi yako, kwenye nia yako ambayo sio vizuri. Sasa Yesu akwambia unahitaji kufunguliwa na mawazo hayo mabaya, unahitaji kufunguliwa na maumivu yaliyoko ndani ya moyo, unahitaji kufunguliwa. Haya, atakufungua kwa jina lake na kwa nguvu yake atakufungua. Nafsi yako inakuwa huru.
imebaki roho yako. Roho yako nayo unapokuja kusema ah nampokea Kristo kwa Bwana mwokozi wa maisha yangu, umesajiliwa na makosa yako yamesamehewa, lakini hujafunguliwa roho yako. Sikiliza. Roho yako inakandamizwa, inawezekana wakati unasajiliwa ilikuwa inakandamizwa na mapepo wachafu. Sijui mapepo mahaba, sijui pepo wa maskini, sijui pepo wa hiki, sijui pepo wa hiki. Haondoki pale unapokiri. Bwana Yesu asifiwe. Haondoki. Sasa wakati ule unaendelea na safari ya wokovu, aha, Yesu akwambia wewe inabidi uwe huru roho yako na wale mapepo wachafu mabidi ule. Kwa hiyo unakuta afika mahali haya na unafunguliwa. Maneno yale ya Mungu katika Thessaloniki ya kwanza 5:23 ambayo namalizia nayo yanatimia sasa. Kila alichotuikia Mungu kwa Thessalonike wa kwanza 5:23. Malizia hapo kwa hivi. Thessalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi. 1. Nafsi zenu. 2. Roho zenu. 3. Na miili yenu. Muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nini maana yake? Tupo katika wokovu, tupo katika safari. Yesu anataka tuwe huru kwenye miili yetu, kwenye roho zetu na kwenye nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chochote katika mwili wako, katika nafsi yako, katika roho yako ambacho si cha Mungu, kwa jina lile na nguvu ile tunaenda kumuomba leo, lazima viondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Simame, simame, twende tukaombe.